5 kilometers, and then at 11:30 we meet again. We do like maybe 15k to 20k, and then after that we rest. On speed work, we wake up at 6 sharp. We are meeting at our point at 6:10, and then we do our speed work at 11:30. Edith Chelimo ambaye ni polisi, yeye ufanya mazoezi yake pamoja na bingwa wa fedha katika Olimpiki mbio za masafa marefu, Eunice Jepkirui wa Bahrain. Ameshiriki katika vitengo tofauti vya riadha, na ari yake ni kuwakilisha Kenya katika mbio za masafa marefu mwaka ujao. What I'm focusing now is that maybe next year I will run a marathon. And you know, a marathon is really not easy. It's really tough. And I hope someday I will represent my country in world championship, especially in marathon. Huku jinamizi la matumizi ya dawa za kusisimua misuli ikizidi kukwa hadhi za riadha ulimwenguni, Edith anaamini kuwa ili kufanikiwa hakuna njia mpito. Secret is just simple. Train hard, be yourself, believe in yourself, and you win it easy. And all of this, you must believe in God. God is everything. That was superb. Baada ya kubobea kwenye mbio za Cardiff, Chelimo atashiriki katika mbio za Marcel Kasis kilomita 20, tarehe 29 mwezi wa 10, mwaka 2017. Moses Wahisi, KTN Michezo. Na asante sana Wahisi kwa taarifa hiyo na